Alexander Nikitas, mwandaji wa Miss Dodoma 2018. Sasa hivi tunatoa fomu kwa ajili ya washiriki ambao wanapenda kushiriki shindano la Miss Dodoma. Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania, kwa hiyo walipo wote ambao wanapenda kushiriki wanaweza wakawasiliana na mimi au Mbwenje TV. Pia siku hiyo kutakuwepo na msanii mashuhuri ambaye anatokea mkoani Morogoro, anaitwa Mo Flavor, atatumbuiza katika shindano la kutafuta Miss Dodoma 2018 katika ukumbi wa Morena Hotel, hoteli ya hadhi ya kimataifa mkoani Dodoma.